miti iko kwa boma yenye nimeolea kwa shamba yangu. Na hiyo miti bado tu hata ingine iko. Hata hii miti nikaambia msaa kate siwezi. Hata watoto wanasoma siwezi usa hata miti moja. Naomba hivi serikali mnisaidie huyu semeji yangu mwenye nyumba yake imevunjika, sina uwezo, hata sina ya kumwambia, hata msee simu tukipika haitiki, amenyamaza tu. Sijawahi kusikia tangu nisaliwe mti umeshaangukia nyumba, tangu nisaliwe sijawahi kushuhudia kisa kama hichi, kama hiki tangu niliposaliwa. Hii nafikiri ni mara ya kwanza kuona kisa kama hiki. Ndugu yangu hata sijui nimemhurumia, sijui atalala wapi. Masaa hayo yote wakati kisa kimetokea mpaka kufika asubuhi walilala nje. Tujui watalala wapi, watasaidika kiasi gani ama vipi. Sasa tuko katika hali isiyoeleweka. Hata mvua ikianza kunyesha leo hatujui watalala wapi. Hii muti ilikuja ilianguka saa 9:30 usiku. Tulikuwa tumelala na mama na mtoto yule ya shule, ameenda shule mtoto wa klasi 8. Tulikuwa hapa ndani watu watatu. Tulisikia kama watu wakipikapika nyumba mawe, nikafikiria ni mawe. Kumbe taka ya kushutuka nikaona ni miti inaanguka. Sasa nikashindwa tafanya nini. Na hii miti iko hapa karibu kwa miaka 100. Mimi mwenyewe niko na miaka 70 na hii miti nikisaliwa ilikuwa iko mpaka saa hii ndio imeanguka. Na imetoka kwa jirani. Nimeanguka ndani, kuna ile nyuki ndani. Au kama miti ile mtu amechinyongea ndio tunakatakata tunachoma, lakini hii yenyewe imeanguka tutakata tu. Hasara nimepata kama ya 70,000. Hii muti ilikuja ilianguka saa 9:30 usiku. Tulikuwa tumelala na mama na mtoto yule ya shule, ameenda shule mtoto wa klasi 8. Tulikuwa hapa ndani watu watatu. Tulisikia kama watu wakipikapika nyumba mawe, nikafikiria ni mawe. Kumbe taka ya kushutuka nikaona ni miti inaanguka. Sasa nikashindwa tafanya nini. Na hii miti iko hapa karibu kwa miaka 100. Mimi mwenyewe niko na miaka 70 na hii miti nikisaliwa ilikuwa iko mpaka saa hii ndio imeanguka. Na imetoka kwa jirani. Nimeanguka ndani, kuna ile nyuki ndani. Au kama miti ile mtu amechinyongea ndio tunakatakata tunachoma, lakini hii yenyewe imeanguka tutakata tu. Hasara nimepata kama ya 70,000. Kuna vitu vimeharibika ndani, vitu vimefunjika hapa ndani, kitanda, mesa, viti, nyumba yenyewe juu imeisha kabisa. Nimelala nikasikia tu kitu kinaanguka. Wa kusutuka tu hivyo naona miti inaanguka tu kwa sisi. Musa amuka sisi nakufa. Nakaanza kupika nduo. Musa tunakufa. Tunakufa twende kushika kwa mlango nifungue, imekuwa ngumu. Wewe Musa kuja haraka. Musa akakuja tukafuruta, tukapata tu pahali ya kutokea. Hapo ndio hiyo kishita ndio niliona na hiyo miti hata sikujua ilianguka na mnaka. Nani ya samani? Na mimi niko na shita na mimi ni mgonjwa. Sitembei nje. Hata nimelazimisha sasa nitalala wapi? Sina mahali ya kulala. Ilianguka masaa ya usiku ambapo hatuko hata na wakati wa kuokoa hata vitu kwa nyumba. So vitu ambazo zimeharibika kwa nyumba ni vitu mingi, mabati ndio hizo, nini na sisi wenyewe hatuna uwezo saa hizi. So tunaomba mhisani yote ambaye yako karibu ambaye anaweza sikia kilio hichi atusaidie na tuweze kukamilisha hii mradi ambayo imetuangukia siku ya leo.
I'm going to go to the hospital.